kila kitu katika maisha yako, kaa ukijua ulishajipangia mwenyewe pindi ulipo ndani ya tumbo la mama. Yote yanayotokea inapaswa kuyavumilia, kwa kuwa ukiyajua maumivu yake. Laiti ungeyatambua, wala usingeyachagua. Kaa tambua, mwisho wa safari yako ni kufika. Sanji. Sandra, mimi nimechoka bwana. Nani anakupigia simu siku huu? Sandra, huyu atakuwa karong namba tu. Nani atanipigia simu saa hizi? Umeza tabia zako za umalaya eh? Sandra, ina maana uniamini mimi mmeo? Nitakuamini vipi wakati mimi naona na bankeni? Sandra, sunaona kakata. Sandra, mbona kuwa kama mtoto mdogo? Ni nani atanipigia simu saa hizi usiku? Sumana hasa amekata. Na mimi ndo nataka upokee, ila mradi tu nijue nani anopiga saa hizi usiku. Simekata Sandra. Napokea nini sasa? Nisikize bana. Usije kwa malaria bure. Hebu njoo ulale huko. Unaona? Na uweke loudspeaker. Tusikie yote anayoongea. Hey, halo? Habari kaka, naongea na fundi Sanji. Umeona? Nikusaidia je ndugu yangu? Ni gari yangu hapa, imepata itrafu, na hapa nilipo hakuna msaada wowote. Du, pole sana ise, lakini gari inawaka? Hapa liliwaka, ila ngoja nijaribu tena. Haiwaki ndugu yangu. Naomba tuju nisaidie. Sawa. Kwani uko wapi? Hapa nipo katikati ya Msata na Mkata hapa ndani. Kaka, mbona mbali sana huko? Tafadhali, nisaidie ndugu yangu. Chukua hata usafiri wowote, nitakuja kulipa. Ngoja nitafute usafiri, kisha nitakupigia. Tashukuru sana, nakusubiri. Sandra, sunaona sasa. Kishandu, uko wapi? Bado uko rodi? Sikiza rafiki yangu, kuna safari inatakiwa tuende sasa hivi. Kwani hutaki hela? Jamani, rodi ya kwenda Msata tunaingia namba 4. Mi nakupa hela bwana. Okay, sawa. Hata usipokuja nyumbani, wewe nisubiri hapo hapo kijueni. Sawa, nakuja. Sanda. Nakupenda maitoto. Mnapendana wenyewe. Sandra mke wangu, hebu acha wivu. Huyu ni mtoto wetu, hata wewe pia nakupenda. Nakupenda sana mke wangu. Sasa mimi natoka. Hakikisha unafunga mlango. Angalia watu wasije kuongeza miguu. Sawa.
Vipi? Safi. Wewe ndo fundi? Ndiyo, mimi ndo fundi. Mimi najua utofika. Kwani sije wakati unahitaji msaada? Sawa. Mgonjwa wangu ndo. Sawa. Aiyo. Imezima ghafla. Vipi fundi, tatizo ni kubwa? Ah. So kubwa sana. Vipi, uliingia kwenye shimo nini? Kwani haiwezi kupona? Ah, naona kuna mpira ambao ulichomoka mzee. Fundi samani, hivyo na mke? Mzee, mke nae, kwa niko se mke wana? Mtoto je? Mtoto ndo natarajia, leo kesho. Na vya tumaini pengine hata jina mtakuwa tayari, msha mwandalia, sindivyo? Kusu jina tu, nisha mwandalia toka mda, anaitwa Samal. Hilo si jina la Kihindi au mama yake Muhindi? Kwani mimi unanionaje? Sawa Sharman Khan. Vipi wewe? Una mke? Na familia? Ipo mkoani sema. Sina masiano kwa sasa. Unajua, ni vyema sana ukakaa karibu na familia yako, kwa sababu hata inapokuwa inapatwa na matatizo inakuwa ni rahisi sana kuwasaidia. Hebu nilete namba 17 hapo. Unajua fundi, mama zetu ni wasiri sana. Uwe mfano, upo na mimi, mtombe unijui usiku wa manane. Na yote unayafanya kwa ajili yake. Unahangaika ili apate kula, yeye pamoja na mtoto. Afya inatokea, anakuja na kupa mtoto ambao sio wako. Yaani mtoto wa rafiki yako. Wewe unafikiri huyo mwanamke anastahili upendo kweli? Sandra. Mume wangu, njoo unaniuma. Sawa. Haraka basi. Naelewa mke wangu. Namtuma mtu wa saizi anakuletea chakula. Lakini si unaelewa chakula gani anachokihitaji mume wangu? Nishaelewa kama unahitaji chips. Nina njaa. Najua kama una njaa. Asiye pilipili. Sawa, nimekuelewa. Sele. Hem njoo kwanza baba. Bibi. Sikia. Hebeti ispani. Naomba uende nyumbani. Pekee shemeji yako chakula. Sawa, haina shida. Sababu bosi akija hapa mwenye hii gari, afu akanikuta mimi sipo,
itakuwa ni shida. Basi sawa, haina shida fundi. Wewe peleka, mimi naendelea kumalizia. Uko chini stari ushafunga? Ah, wewe angalia tu kuna waya plug ulichomoka tu basi. Hamna shida. Ah. Wewe hujui chochote kuhusu mke wangu. Samani, wachana naye. Hapo jino moja. Hapa tali. Hakuna jambo linaloshindikana. Vipi tena? Halo? Sandra. Halo? Sandra. Sandra. Sielewi. Ah. Halo? Halo? Nisikize mke wangu. Narudi sasa hivi. Sasa hivi. Mke wangu narudi. Tafadhali. Naomba unisubiri. Vumilia mke wangu. Pole, pole mke wangu. Sandra. Halo? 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 Sandra! Fundi. Tatizo nini nyumbani? Mke wangu. Mimi naelekea mjini. Sasa sijui naweza kukupa lifti? Itakuwa vizuri sana. Kama unaweza kuendesha, njoo endeshe. Sawa. Shem lake. Shem. Shem hodi. Karibu. He, shemeji. Na mzigo wako hapa nimepewa na Sanji. Ah. Eh. Asante. Sawa, mimi nafika hivi ofisini basi mara moja. Haya, poa. Haya, karibu eh. Haya, shemeji. Haya. Leo na fly mume wangu unanisaidia kuosha vyombo. Mbona mkunja sura mume wangu? Unachat na nani hapo? Mume wangu, unachat na rafiki yangu. Kwa hiyo hicho ndio kimekufanya usioshe vyombo, si ndio? Kwani si unanisaidia mume wangu? Kwani kuna tatizo? Unanisaidia ukimaliza kuosha vyombo, tunaingia ndani. Una tatizo? Haya. Vipi? Safi. Natoka wapi saizi? Nimetoka hapo kati. Lakini si mnafahamu muda kama watu ruhusu gari kupita hapa? Ni dharura tu afande. Dharura? Ndiyo. Na mebeba nini?
Mizigo tu ya kawaida. Hebu shuka tukaue. Funua. Oi kijana. Sandra mke wangu. Vipi mme wangu, mbona kimya? Jaina ni uma tumbo lote linavurugika. Sasa sikia. Mimi sasa hivi nimebanwa na kazi, sawa. Namtuma rafiki yangu akutakuletea chakula. Sawa, lakini usichelewe. Atakuja. Subiri nimcheki. Vipi bro? Fresh uko wapi? Niko mbali kidogo brother. Vipi kwani? Ah, nilikuwa nataka kumpekea shemeji yako chakula pale. Ah, basi sawa, nikitoka kwa nitapipitia tia nitampelekea chakula shemeji. Fanya hivyo ndugu yangu, mimi nimebanwa na kazi. Haya, basi usijali brother, nitakuja nitachukua chakula nitampelekea shemeji. Hamna noma, kuna gari naifungua hapa hivi. Haya poa, haina noma kaka. Nitafanya hivyo. Kuletee chipsi zako mimi mwenyewe. Ah!
Kunywa maji mama. Nisikilize kwa maji. Haya nakuhusia. Uishi vyema na watu wanangu. Uishi na majirani vizuri. Akikukosea inabidi msameheane. Usichukue uamuzi wa kupigana ukampiga mkeo kaja ukafungwa. Umenielewa Sanji? Mama, nakuahidi. Hii ni ahadi mama. Sitosubutu kufanya chochote kile kwa mke wangu. Nakupenda mama. Usiwe na hasira baba. Ndio mama. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa mama. Kunywa maji. Utapona mama. Oh. Sanji, niache nipumzike kidogo. Sawa, umesikia? Sawa mama. Naamini utapona tu mama. Pole.
Halo Sanda. Hapana, mimi ni Nesi kutoka hospitali ya wilaya. Naongea na nani? Unaongea na mmewe. La, asante Mungu. Tukua tunasubiria sana simu yako. Kwa nini asante? Nini kimetokea? Samani kaka, lakini hapo kulikuwa kuna mkia na tulishindwa kufanya maamuzi bila wewe. Unasema nini? Kwa nini kazi yenu nini? Kazi yenu nini sikuokoa maisha? Tafadhali nahitaji mwanangu. Na mke wangu. Siwezi. Siwezi nikawakosa. Hapana kaka. Hapana. Watu wamefanikiwa kuokoa watoto kwa mkosa. Na yote.